السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من شرور أهل النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد يكم شكور الله تبارك وتعالى نكون تك رحمن أماني متموت محمد صلى الله عليه وسلم تنينجي أملاً وبيلي katika kitabu tunachokisoma, kitabu Tauhid kinachojulikana kama Fathul Majid. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala: babun man haqqaqa at-tauhida dakhala al-janna bighayri hisabin, mwenye kuhakikisha na kuambatana na tauhidi atakuwa ni mwenye kuingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hisabu, mwenye kujiepusha na ushirikina na akashikamana na la ilaha illa Allah sadiqan muqinan mukhlishan, hali akiwa mkweli, hali akiwa na yaqini na imani na la ilaha illa Allah, hali akiwa na ikhlasi na la ilaha illa Allah, basi mtu kama huo atakuwa ni mwenye kuingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila hisabu. Madalilu ala dhalik, ni nini dalili kuambatana na mazungumzo haya na inwani kubwa iliyowekwa kwenye mlango wa kitabu chetu? Ni hadithi moja, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi, tuliisoma, aliyetupa habari kisa cha Mtume Musa alayhi salatu wasalam pindi alipotaka neno ambalo kwamba neno hili atalitumia katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa sema la ilaha illa Allah. Musa sema la ilaha illa Allah. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Mola wangu, waja wako wote wanalisema, mimi nataka kitu kiwe ni haswa kwangu, mimi niwe na neno kama ufunguo peke yangu, ufunguo huu asishike mwingine, nipewe mimi peke yangu. Akaambiwa Musa: lau zikakusanywa ziliomo kwenye ardhi zote pamoja na ardhi, na zikakusanywa za mbingu zote pamoja na malaika na chochote kilioko juu ya mbingu, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi la ilaha illa Allah itakuwa mzito. Man haqqaqa at-tauhida, yoyote mwenye kuambatana na tauhidi, dakhala aljanna, atakuwa ni mwenye kuingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bighairi hisabin, bila ya hisabu. Qala almusannifu rahimahullah, asema mtunzi, rehema za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye: babun, mlango, man haqqaqa at-tauhida, mwenye kuhakikisha na kuambatana na tauhidi, dakhala aljanna bighairi hisab, ataingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hisabu. Na ndiyo kazi ya mitume yote waliokuja nayo, jambo la kwanza wakihakikisha tauhidi, watu wamemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli, wakumjua, sio kumjua Mwenyezi Mungu kwa ulimi au mtu kusema kuwa namjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umjue ukubwa wake na unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sana, wakati popote ulipo, awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako. Wakati ukifanya ibada, uhakikishe ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimama mbele yako na kuangalia namna unavyomwabudu. Anta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak, umwabudu Mwenyezi Mungu kama wewe unamuona, kama wewe humuoni basi yeye anakuona.
توحيد ndio msingi wa kila kitu. Bila ya tauhidi hakuna Uislamu. Bila ya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zako, ibada zako hazikubaliwi. Shin bimaana sherehe ya haya maneno. Ai wala adhaba bali ataingia peponi bila ya hisabu na bila ya adhabu. Dakhala aljanna bighairi hisabin wala adhab, ataingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hisabu na bila ya adhabu. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia na Aisha radhiallahu anha, yoyote mwenye atakayefanywa niqash na kusimamishwa kwenye hisabu aulizwe na aulizwe, basi mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Ukafanywa niqash na kujadiliwa, basi kumbuka wewe utakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Lakini yule mwenye tauhidi ya kisawasawa, na ndio ndugu zangu tutasema hili somo ni somo la muhimu, japokuwa kuna watu wanalipiga vita. Hii ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoanza nayo Makka. Abu Jahl akaifahamu kuwa mimi nikisema la ilaha illa Allah natakikana niepuke zote, uchafu wote ni uache. Abu Lahabi hivyo hivyo, na Mikuraishi ile ambaye kwamba ile ikidai kuwa ni watukufu Makka, wote wakafahamu kuwa huyu mtoto, yani wakikusudia Mtume Muhammad, huyu Muhammad ibn Abdullah ataka sisi tuepuke na tuhame uchafu, tuepuke masanamu, tuepuke kufanya uchafu, kila aina ya uchafu. Ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Leo sisi twaisema, lakini tukiangalia vituko tuliyokuwa nayo sisi, afadhali hao Makuraishi hawakuwa na vituko hizo. Tuna vituko kila aina. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujakuwa na yakini na la ilaha illa Allah. Ni neno watu wasema na sisi twasema. Na pindi watu wanaposomesha, watoka watu ambaye kwamba wanaidai kuwa wao ni wanazuoni, tena ni maprofesa, wakataka kupinga maneno kama haya. Tumesoma ndugu zangu katika imani kuanzia mwanzo, miaka miwili tumesoma hii tauhidi. Mimi msomeshaji, walillahi alhamdu, sijaona kitabu hiki, sijapambana na sehemu ambapo kwamba nitaona hapa kuna mushke. Nyinyi wasikilizaji sijui, lakini na yakini ya kuwa sisi tunasema kala Allahu Ta'ala ndio tuliopata kwenye kitabu, na kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi hapana shaka yote ni mazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na maadui kuanzia mwanzo wa da'wa mpaka mwisho kuingia kaburini. Mtume maadui walikuwa wako tayari kupambana na yeye, na wakaja makhalifa wake wakapambana na maadui, na uadui wa Uislamu unaendelea mpaka mwisho. Ndio utapata mtu akwambia kitabu fulani usikisome, hasa hiki tunachokisoma cha Fathul Majid. Lakini mtu akikwambia hivyo, mfungulie kitabu akuoneshe tatizo liko wapi la kitabu. Tatizo la kitabu liko wapi? Ikiwa kuambiwa ukuja uhakikishe na uambatane na la ilaha illa Allah, hili ndilo tatizo, basi yeye ndiye mwenye matatizo, kitabu hakina matatizo. Lakini watu wakipinga, waipinga tauhidi, waipinga Fathul Majidi kwa sababu ya kuwa hawajaifahamu, na wengi wao hawajakisoma kitabu. Lau watakisoma kitabu waone yaliyoandikwa ni haya, basi ni muhimu kwa kila Muislamu aambatane na la ilaha illa Allah, ashikamane na la ilaha illa Allah, kwani hakuna cha kumsaidia wala kumtetea ila la ilaha illa Allah. Mwenye kitabu asema, yoyote mwenye kuambatana na hili neno na kuambatana na tauhidi, basi atakuwa ni mwenye kuingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hisabu, bila ya adhabu. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni miongoni mwao wenye kuingia kwenye pepo, mabustani waliandaliwa waja wema, bila ya hisabu. Tukifika tu tuambiwe fuateni nyayo za mtume wenu, fuateni nyayo za kipenzi chenu, fuateni nyayo za mwalimu wenu pale anapokwenda, na nyinyi muwe ni wenye kwenda. Hii ndio neema na ndio furaha ambayo kwamba ya kudumu, neema ambayo haifanani na neema aina yoyote. Pindi utakapoambiwa nenda uingie, hakuna hisabu leo, lakini hapati yoyote ila uambatane na tauhidi,
ushikamane na Qur'ani, ushikamane na suna za mtume sallallahu alayhi wa sallam, hapa wenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakuingiza kwenye rehma zake. Kultu, mwenye sherehe asema, nikasema, tahkikuhu, takhlisuhu, yani kuambatana nayo hiyo tauhidi ni kuitakasa, kuwa safisha moyo wako na kila ambacho kwamba uchafu ukatakasa ukawafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watasfiyatuhu min shawaibi shirki walbidai walmaasi, na kuisafisha hiyo tauhidi kutokamana na ushirikina, ukawa wewe umeambatana umeshikamana na tauhidi kisawa sawa, ukahifadhi tauhidi yako kushinda unavyohifadhi mali yako, ukaepukana na ushirikina kushinda mbuzi anavyomkimbia simba, ukaepukana na bid'a, kila ambacho kwamba ni bid'a unaambiwa ni bid'a. Ndugu yangu, hakuna bid'a hasana. Hii ni mapambo ya shaitani anatupambia, watu wanakuja na kwambia ah, zingine ni hasana, sijui zingine ni vipi. Ndugu yangu, mtume sallallahu alayhi wa sallam haku safisha bid'a akazifanya zingine nzuri zingine mbovu, alisema zote mbovu. Na chochote ambacho kwamba utaambiwa mtume sallallahu alayhi wa sallam hakukifanya wewe ukaacha kukifanya, sidhani kama Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza muislamu kwa nini hukufanya jambo fulani. Jibu ni kuwa mtume wangu hakunifundisha. Lakini angalia hatari pindi utakapofanya. Ukaambiwa hili ni zuri nao fanya. Mwenendo ndiyo mbali mbali, lakini mambo ni yale yale, sisi twafanya kwa sampuli nyingine. Yaani zimekuwa ibada zile zile za mtume, sisi tunafanya ki.com. Huyu ni ushetwani moja kwa moja. Unaacha barabara ya mtume, unafuata barabara ya mtu kukwambia kuja ufanye na hili pia, japo kuwa mtume hakulifanya, lakini ibada zile zile, kumsalia mtume kule kule, lakini sisi tumeleta design nyingine, kwa hivyo tumwabudu ni Mwenyezi Mungu kwa ibada hizi. La, abudu Mwenyezi Mungu kama vile mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuamrisha. Uepukane na kila ambacho kwamba mtume hakukifanya. Wala usije ukatoa taawili, maana wenye taawili wako wengi. Mtu akimwambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alitoeleteeni mtume sallallahu alayhi wasallam kipokeeni, mushikamane nacho, mkiweke juu ya vichwa vyenu, kwani kimekuja kutoka kwa amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na aliyewakatazeni basi muwe mutayakimbia na mutayepuka, waislamu hamutoyafanya. Mwenye tawili ya kuambia mwenye bidha sasa kutaka kuhalalisha bidha, na yale aliyonyamaza, aliyonyamaza tuyaache. Kwa nini uende ufutue futue wewe utafute kipi alichonyamazia na mimi nikifanye? Fanya yale aliyokuamrisha, ushayamaliza. Epuka yale aliyokukataza, ushayepuka. Kwa nini utafute ikiwa amenyamaza? Yani akiwa amenyamaza ataka kuja kuhalalisha bidha. Kwa hili pia ni zuri, lakini alinyamazia, kwa hivyo tunifanye. Nani alikuambia alinyamazia? Alinyamaza, jambo hili halikuwepo wakati wake. Lau lingetokea wakati wake, basi angekuwa ni mwenye kulikanya, kwa sababu ibada asiyoifanya yeye mtume Muhammad hairuhusiki kufanywa. Na ibada iliyofanywa na mtume Muhammad pia hairuhusiwi kuongezwa, wala hairuhusiki kupunguzwa. Hivi ndivyo hali ilivyo, ndugu zangu katika imani. Mwenye kuhakikisha tauhidi atakuwa ni mwenye kuingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hisabu na bila ya adhabu, asema mwenye kitabu. Na maana ya kuhakikisha tauhidi na kuambatana na tauhidi ni mtu kwanza kuwa na ikhlasi na tauhidi, pia kujisafisha kutokamana na uchafu wa ushirikina aina yoyote. Usiwe na ushirikina aina yoyote, hata ukapawa kitamba keusi. Wewe utaona kitu rahisi, mtu aweza kukupa kitambaa keusi kimekatwa, ukapewa ukaambiwa ufunge kwenye mkono wako. Kwa nini nifunge? Kwa sababu itakuepushia mashari, utakuja kupata neema. Ndugu yangu katika imani, tayari wewe ni mushrik. Wewe umetegemea kitambaa, umeacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umeanza kumuamini mtu kama wewe, yani umemchukulia kuwa yule anayekufundisha mafunzo yake anayekupa ni mafunzo sahihi, kumbe ni mafunzo ya uchafu. Ndio akasema mwenye kitabu min shawaibi shirki, kutokana na uchafu ushirikina. Na ushirikina umefika
umefichika sana. Uweza kufanya jambo wewe kumbe la kupeleka kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala walbida'i, na uwepukane na bid'a aina yoyote ile. Hata kama wewe unaambiwa hii ni hasana, iwache. Kwani bid'a ni bid'a, wacha. Usifuate. Mwachie mwenyewe uchafu wake. Mwachie mwenyewe, ikiwa yeye ajua zaidi kumshinda Mtume Muhammad, mwache afanye, amtoe Mtume sallallahu alaihi wasallam makosa. Kwani yoyote mwenye kufanya bid'a, Ibn Mas'udin asema ni mawili, hatoki katika mambo mawili. La kwanza, akubali kuwa yeye yuko kwenye upotevu. Na mwenye bid'a hili halikubali. Akubali, Ibn Mas'udin, si maneno yangu. Na nukuu kwa maneno Ibn Mas'udin. Ibn Mas'udin, radiyallahu anhu, aliyofahamu kuwa bid'a ni dhalala, asema mwenye kufanya bid'a ni moja katika mambo mawili, hakuna la tatu. La kwanza, lazima kabla hajafanya, akubali kuwa mimi nafanya, lakini haya ninayofanya mimi nimepotea, ni mpotevu. Hilo moja. Jambo la pili, ni akubali kuwa yeye afanya ni mjuzi zaidi kushinda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud hapa hakutaka kusonga mbele. Yani ikiwa amekuwa mjuzi kushinda Abu Bakr as-Siddiq, mtu huyu amekuwa mjuzi kumshinda Umar ibn al-Khattab, ambaye kwamba mwalimu wao ni Mtume Muhammad, ina maana kuwa yeye ni mjuzi kushinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wenye bid'a tunawaambia mawili kwanza wafubali, kabla hawajatuambia kuwa ni hasana, ni sijui ni nini ni nini, kama vile wanavoleta tawili, wengine wanagawanya bid'a mara 5, wengine mara 50. Shauri zao watakavyozigawanya, sisi tunasema bid'a haigawanyiki, bid'a ni dalala. Kwani Mtume Muhammad yeye anajua Kiarabu kushinda yoyote, anasema kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar, kila aina ya bid'a ni upotevu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, jambo ambalo kwamba haliko katika Uislamu. Mtu anakuja kusoma maulidi akwambia, lakini maulidi, fa in kana minhu, ikiwa iko katika Uislamu, ikiwa iko kwenye Uislamu, sunna, si bid'a. Wewe unakubali kuwa ni bid'a hasana, kisha unasema iko katika Uislamu, ikiwa iko kwenye Uislamu itakuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiwa hakuna itakuwa ni bid'a. Takuwa ni bid'a, na bid'a ni dhalala. Mtume asema yoyote mwenye kufanya jambo ambalo kwamba jambo kama lile likiwa halina maamrisho yetu, akumbuke jambo lile anaregeshewa mwenyewe. Kwa hivyo hatufai kufanya ibada yoyote mpaka tupate mafunzo sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kutenda amali, amali kama hii ikawa haina maamrisho yetu, amali aina yoyote, ndivyo ilivyokuja. Man amila amalan, mwenye kufanya amali aina yoyote ile, amali kama hii ikawa haina maamrisho yetu, fahuwa raddun, basi akumbuke amali ile Mwenyezi Mungu haikubali, anaregeshewa mwenyewe, na atakuwa ni mwenye kuulizwa mtume wake aliyemfundisha ibada ile, aanze kumuelezea kuwa ni fulani au mtume wangu alikuwa fulani, ikiwa mafunzo yale hakutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal maasi, na pia mwenye kuhakikisha tauhidi na kuambatana na tauhidi, lazima awe ni mwenye kuepukana na maasiya aina yoyote yale unayoyajua kuwa haya ni maasiya, haya ni makatazo, mtume ameyapinga na kuyakemea. Kwa hivyo muislamu yatakikana mwenye tauhidi, yatakikana awe ni mwenye kuyaepuka makatazo kama yale, na kuwa mbali na yeye, asije akavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kala al-musannifu rahimahullah, asema muandishi, rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, na muandishi hapa ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala. Asema, qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Sheikh, katika mlango aya kwanza, ametuletea aya iliyoko kwenye sura An-Nahl.
aya ya 120 ameanza kuelezea baba wa tauhidi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mtume ambaye kwamba aliyepata misukosuko kwa watu wake, mtume ambaye kwamba aliyepigwa vita mpaka na baba yake alayhi salatu wassalam, lakini hakutingishika. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, mtume ambaye kwamba aliyefeka feka masanamu watu wake walipotoka kwenda kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamtaka mtume Ibrahim bado mtoto atoke na wao waende kwenye maidi zao nje ya mji, waende wamshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume Ibrahim Abu Tauhid, baba wa tauhidi huyu. Ibrahim hakuwa ni mwenye kutoka na wao, akawapa dharura. Baada ya kurudi kutoka kwenye ibada zao za bid'a na ushirikina, wakifika kwenye jumba lao la masanamu, wakapata Ibrahim amevunja vunja masanamu, wakapigwa na mshangao. Kumbe Ibrahim avunja masanamu ataka kuwapa darsa watu wake kwa haya masanamu mnayoyabudu hawawezi kudhuru wala hayawezi kunufaisha. Yangekuwa yaweza kumsaidia yoyote na yaweza kumdhuru yoyote, kwanza wangejitetea wenyewe. Mimi ni wawavunja vunja wote. Walipoingia wakashangaa. Ibrahim hapa ndipo akaanza kupigwa vita na watu wake, mpaka mwisho wakaamua kumchukua mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam wawe ni wenye kumuadhibu kwa moto, huku wakimwangalia. Na kwenye kundi la mawaziri akiwa yuko babake mzazi, ambaye anapeleka maonevu kama haya kumchoma mtoto wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini wao wanataka na Mwenyezi Mungu anataka, haliwi ila lile analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukauambia moto uwe baridi. Na ingebaki amri hivi, basi Ibrahim alayhi salam angekuwa ni mwenye kuingia kwenye moto, na moto umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe baridi, basi Ibrahim angekauka kwa ubaridi. Moto ungekuwa umebadilika, ungekuwa zaidi ya barafu. Ibrahim kuingizwa kwenye moto angekauka. Lakini ukaambiwa moto kuwa baridi, bardan wa salaman, kuwa baridi na uwe salama. Na Ibrahim moto ukatii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani moto ni moja katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akauamrisha moto badali uwe ni mahali ya adhabu ya Ibrahim, Ibrahim awe ni mahali pa kustarehe. Wakawa ni mwenye kumuingiza Ibrahim kwenye moto dhulman wa udwana, kwa dhulma na uadui waliokuwa nayo wataka kupinga nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema mwandishi, inna Ibrahima kana ummatan, hakika ya mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam kana ummatan, alikuwa ni umma. Na umma ni kikundi cha watu, lakini Ibrahim kwa msimamo wake aliyekuwa nayo, na wakati huo alikuwa Muislamu kwenye ardhi hii, dunia mzima Muislamu peke yake, kama vile wanazuoni wa tafsiri wanavyotuambia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita mtume Ibrahim umma, qanitan lillahi hanifan, umma ambaye kwamba unaimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziepuka dini ambazo kwamba si za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipiga vita. Akawa ni mwenye kuepuka masanamu, japokuwa baba yake ni mkubwa katika kuongoza ibada ya masanamu, lakini hakujali yeye Ibrahim alayhi salatu wassalam, bali alijali kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu na kumuasi baba yake na amri zake mbovu alizokuwa nazo. Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wama kana minal mushrikin, na hakuwa ni miongoni mwa wale wanemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni matakaso kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alimtakasa mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam alipopambana na baba yake Aza. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Kumbuka ewe Muhammad, pindi Ibrahim alipomwambia baba yake Azar. Hapa kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Baadhi ya wanazuoni wasema Azar ni jina la sanamu, si jina la baba yake. Na kauli hii utaifata kwa Ibn Jarir al-Tabari, asema lilikuwa si jina lake, ni jina la sanamu, lakini kuwa yeye alikuwa kiongozi wa lile kanisa ambalo kwamba akishirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina likambadilikia yeye likawa ni jina lake ni Azar, na jina lake sahih ni ismuhu Tarih. Kama vile Mujahid na Sudai asema Azar ismu sanamin. Azar lilikuwa ni jina la sanamu, lakini kuwa yeye akitumikia masanamu, lile jina la sanamu likambadilikia yeye likawa ni kama nickname yake. Lakini makusudio yake hapa ni Azar ni baba yake Ibrahim alayhi salatu wasalam, likiwa ni jina lake sahihi, likiwa ni jina lake la nickname au jina lake la pili. Almuhimu ni baba yake Ibrahim alayhi salatu wasalam, kulingana na aya ya Qur'ani, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Pindi, kumbuka, pindi Ibrahim alipomuelekea baba yake Azar na akamwambia. Leo utapata masufi ambaye kwamba ni mashia upande wanakuja na aya za maajabu, tafsiri za maajabu, wanakwenda kuchota kwenye kisima cha Humein al-La'in, wanakwenda kuchukua kwenye tafsiri za kishia, tafsiri ambazo kwamba hazina mwelekeo. Anakuja anakubadilishia, anakuambia lakini katika lugha ya Kiarabu abun pia ammi anaitwa abun. Haya ni maneno mmoja miongoni mwa watoto waliopotezwa, anasimamishwa, anaandikiwa darasa, anakuja tolea watu. Hii ni muhadhara kutaka kumchukua Azar kaburini, amtoe kwenye kaburi lake na ampigishe shahada kisha amregesha kaburini kuwa Azar tayari Muislamu. Hili haliwezekani. Utakuwa unaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unadai mapenzi ya mtume na huku unakuja unavuruga paka aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wa ithqala Ibrahimu li abihi, pindi Ibrahim, wakati Ibrahim alipomwambia babake. Hapa hii abun haibadiliki ikaenda kwa ammi mpaka ipate kitu chenye kubadilisha, kumtoa kuwa si baba wa uhakika, alikuwa ni ammi yake. Naam, abun huweza kuitwa ammi kwa Kiarabu, ni abun, ammi yako huweza kumuita abi, na baba yako pia ni abun. Sasa hapa sisi kujua kuwa huyu alikuwa si baba mzazi anayehutubiwa hapa na anayezungumziwa na Ibrahim, mpaka tupate kitu chenye kumtoa sasa kuwa huyu Azari hapa alikuwa sio baba mzazi, alikuwa ni mlezi wake au alikuwa ni ammi yake, na mwenye kutufunza ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hakuna chenye kumtoa yule baba kuwa si baba ni ammi, itabaki vile vile baba mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomaliza huu ulimwengu. Hata nyinyi mashia, na msijijua kuwa ni mashia, mkitaka kuhalalisha na kutaka kuipindua Qur'ani na kubadilisha Qur'ani hamwezi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi toka zama za wahi miaka 1400 na zaidi ya 30 mpaka leo, kuwa Mwenyezi Mungu alisema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alichukua ahadi ya kuihifadhi Qur'ani, Qur'ani itahifadhika. Wenye kupotoka na wapotofu wakiwa wataka kuipotoa Qur'ani hawatoweza milele, katu hamtoweza. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Kumbuka ewe Muhammad, wakati Ibrahim alipomwambia baba yake Azar
unawafanya hawa misanamu mnayowachonga na mikono yenu kuwa ndio miungu yako. Inni araka, mimi nakuona wewe baba angu, baba mzazi ambaye alikuwa kafiri. Huu ni mtihani kwa mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam, kama vile mitume wengine kila mmoja kwa mitihani yake. Mtume Nuh, mtoto wake mzaa aliyemzaa anayempenda akakataa kumwamini baba yake, mpaka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuteremsha gharqa duniani, Nuh anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, usiniahidi kuwa utaniokoa mimi na familia yangu? Akaambiwa, huyu si katika mwanao, huyu si mtoto wako, huyu ni katika waliyepotea, ni katika waliyemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika wale waliyepinga utume wako. Kwa hivyo huyu si katika watoto wako. Pia tumwangalie Lut alayhi salam, mtihani aliyepata mke wake nyumbani ni mpinzani wake. Ibrahim alayhi salam, mtihani aliyepata baba yake mzazi Azar ni mpinzani wake, anakwenda kuabudu masanamu. Hivi ndivyo hali ilivyo, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu huyu sufi ambaye kwamba mshia, wakati alipomzungumza Azar, kumbe alikuwa na malengo ataka kumchukua mpaka Abu Talib amtoe kaburini, pia aje kumsilimisha Abu Talib. Abu Talib kama kafiri. Kwa hadithi zilizokuwa sahihi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutufunza sisi kuwa Abu Talib, ammi yangu, kipenzi changu, mlezi wangu, kafa kafiri. Kakataa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikataa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, atattakhidhu asnaman aliha, inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Mimi nakuona wewe baba yangu mzazi na watu wako wanayekufuata wewe mko kwenye upotevu uliokuwa wazi kabisa. Huyu ndiye Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kumsifu kwenye hii aya kuwa alikuwa umma. Na umma ni kikundi cha watu, lakini yeye peke yake na msimamo wake aliyekuwa nayo akawa ni mwenye kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitwa umma. Suratul Nahl aya ya 12. Sherehe. Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa sifa hii. Asema mwenye kusherehesha, wasafa Ibrahim alayhi salatu wasalam bihadhihi sifat. Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Ibrahim kwa sifa hii, allati hiya alghaya, ambaye kwamba ndio malengo, fi tahqiqi tauhidi, katika kuhakikisha tauhidi, katika kuambatana na tauhidi, katika kuikuwa na ikhlasi na tauhidi. Ni sifa moja katika sifa aliyosifiwa baba wa tauhidi Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alula ya kwanza, annahu, hakika yake Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, kana ummatan, alikuwa ni umma, ai qudwatan, alikuwa ni kiigizo chema, wa imaman mualliman lilkhairi, na imamu mwenye kufunza watu khairi. Ndio Ibn Mas'ud rahimahu radiyallahu anhu alimsifu Muadh radiyallahu anhu, akasema Muadh kana ummatan qanitan. Akaambiwa, ya Aba Abdurrahman, wewe unampa mtu sifa ambaye kwamba sifa hii aliyepewa Mtume Ibrahim na Mola wake katika Qur'ani? Akasema, kana umma ai mualliman lilkhairi, alikuwa ni umma, maana yake ni kuwa ni mtu aliyekuwa akifunza watu khairi. Na hii ni moja katika sifa ya Muadh, alikuwa ni moja katika wanazuoni wa kiswahaba. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Muadh atafufuliwa mbele ya wanazuoni kwa hatua moja. Muadh ibn Jabal atafufuliwa, yeye ndiye kiongozi wa wanazuoni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya, wallahi ni neema.
watu wamenemeka. Muadha atakuwa ndiye imamu, ndiye kiongozi, kwa hatua moja atakuwa mbele ya wanazuoni wote. Muadha ibn Jabal radiyallahu anhu. Ndiyo ibn Mas'ud akamsifu Muadha ibn Jabal, akasema kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Sifa hii akamsifu pia Muadha alipoambiwa, akasema Muadha alikuwa mualliman lilkhairi. Muadha alikuwa ni mmoja katika wenye kufunza watu khairi, mwenye kuamrisha watu mema na mwenye kukataza watu mabaya, mwenye kufunza watu Qur'ani, mwenye kufunza watu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Annahu kana ummatan, Mtume Ibrahim alikuwa ni umma, ai qudwatan, alikuwa ni kiigizo chema, wa imaman, na imamu, mualliman lilkhairi, kiongozi mwenye kufunza khairi. Wa madhaka illa litakmilatihi maqamu sabri wal yaqin, na haikuwa hilo ila katika kukamilisha kwake Mtume Ibrahim alipopewa mitihani na majaribio kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kuyatimiza majaribio kama yale, akawa ni mwenye kusubiri Mtume Ibrahim, umuone babako hivi ya kutoka mikononi, wewe unakuwa ni mwenye kuwa na subra, ni subra ile kuwa ya mwisho sana. Na hili hutokea ndugu zangu katika imani, mitihani kama hii huwapata mpaka leo. Mpaka leo utapata, utapambana na mtu asikitika. Simbali miezi minne iliyopita, kama simfungo kumi ama miezi minne iliyopita, baada ya salatul asri, siku moja baki nilikutana na mmoja kijana, subhanallah, amesilimu, akatufuata alia shekh. Alia mzazi wake bado ameng'ang'ana katika ukafiri. Kamwambia kuwa na subra, mitihani kama hii imewapata waliokuwa wema kushinda wewe, ni mitihani na majaribio. Atafuta njia gani mimi naweza kumuingiza mamangu katika Uislamu? Nimejaribu kila njia, hataki. Na ndio mtihani nilionayo mimi, kijana mzungu. Alalamika na asikitika baada ya kuswali salatul jamaa, hizi habari alielezea. Ataomba dua, akiiomba Mwenyezi Mungu kwanza ampe subra, na aweze apate dua gani aombe ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongozee mamake. Hii ni mitihani ndugu zangu, na ni majaribio makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Ibrahim alipewa majaribio kama haya, lakini akawa ni mwenye kuyakamilisha na kuyatimiza. Na majaribio mengi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Ibrahim akawa ni mwenye kuvuka mitihani yote. Ukisoma kisa cha Ibrahimu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake ni mitihani. Mwenye kitabu asema akakawa ni mwenye kukamilisha yote, makama sabri wal yaqin, makamu ya kusubiri, akawa ni mwenye kusubiri kila mtihani uliomfikia Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, akawa ni mwenye kuvumilia na kusubiri na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Leo sisi tukifikiwa na mtihani kidogo, basi huwa twasikitika na kunadi na kuelezea. Wengine hawawezi kusubiri mpaka waenda kwenye mapango, wakaenda wakaichafua la ilaha illallah, wakabaki wao kwenye la ilaha illallah, hawapo na kwa ukafiri, hawapo, wako katikati walinginia. Unakwenda kwenye wachawi kwa sababu huna subra, huna yakini na la ilaha illallah yako. Lakini Muislamu akifikiwa na chochote anakuwa ni mwenye kujikaza na kusubiri na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim tumesema baba yake mzazi alikuwa kafiri na akawa ni mwenye kusubiri. Anatoka anakwenda nchi ya Misri, mfalme kafiri ataka kumnyang'anya mkewe, anakuwa ni mwenye kusubiri kwa sababu yeye na mke wake wawili, hakuna Muislamu mwingine, wao wawili tu. Jabari anakuja na nchi ya Misri, wamepita majabari wengi, na katika history ukisoma nchi ya Misri majabari ni kazi yake, wanaedai dhulma, viongozi madhalim,
nchi kama ile wamepita wengi, ndio ile inapita mpaka leo. Unaona mpaka leo wanapatikana kina sisi. Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awaongoze, waache kudhulumu Waislamu. Mtume Ibrahim anakuja nchi ya Misri, atoka Iraq yaelekea, apita kwenye safari yake, anashikwa, anataka kuchukuliwa mke wake sana. Paka huko anakwenda kumwambia kwa yule si mke wangu, yule ni ukhti yangu. Anarudi kwa Sara, anamwambia Sara, ukiulizwa yule ni nani, usiseme ni mume ni mume wako mimi. Sema mimi ni brother yako, na ninakusudia kuwa mimi ni ndugu yako katika Uislamu. Hakuna Muislamu mwingine isipokuwa mimi na wewe. Falmi anakuja, anataka kufanya vitu kwa vake. Kila akitaka kumkurubia Sara, Sara alikuwa ni mwanamke mtuifu kwa mume wake, mtuifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sara anasimama, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuepushie na mashari yake. Kila mfalme akitaka kumkurubia Sara, kutaka kumshika na kumfanyia machafu, basi anakuwa ni mwenye kuanguka chini na kuzimia. Sara anasimama, anamuomba Mwenyezi Mungu asije akafa hapa nikashikwa mimi ndio nimemua. Ya Allah msimamishe. Mpaka mwisho mfalme akaona hakuna njia ya kuweza kumkurubia huyo mwanamke. Na ilikuwa kazi yake mwanamke yoyote mzuri na mwanamke yoyote mgeni anayepita Misri lazima kwanza apite kwenye mikono yake, amfanye anachotaka. Lakini Bi Sara alipokuja akashindwa. Mtume Ibrahim akawa ni mwenye kumumilia, akawa ni mwenye kwenda akapewa zawadi mwanamke Haja kutoka Misri. Falme akatoa zawadi, akampa Sara zawadi. Sara akamwambia amuoe mke wa pili. Baada ya kumuoa, wivu ukaanza. Ibrahim alayhi salatu wasalam akavumilia. Ikatoka amri kutoka juu ya mbingu saba amchukue Hajar na mwanawe wa kwanza. Miaka 90 Ibrahim aomba mtoto, ameruzukiwa mtoto kwa mwanamke ambaye kwamba wa pili aliyemuoa. Baada ya kumpata, amri yatoka juu ya mbingu, anaambiwa chukua huyo mama mtoto na mtoto mwenyewe, ambapo kwamba ukitaka kwa miaka 90 nimekuruzuku, chukua mpeleke kwenye majangwa ya Maka. Anamchukua anakwenda kumweka kwenye jangwa, na kama vile alivyoamrishwa, baada ya kumweka wewe rudi enda zako. Akarudi akaenda zake, tekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Anapewa tena amri, anaambiwa sasa yule mtoto ambaye kwamba ni wa kipekee, nenda umshike uwe ni mwenye kumchinja. Anakwenda, anachukua mtoto, anataka kumchinja. Yote hii ni mitihani. Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalama akawa ni mwenye kupita mitihani yote. Subhanallah. Na akawa ni mwenye kusubiri na majaribio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal yaqin, na akawa ni mwenye yaqini Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alladaini, vitu hizi viwili ambavyo kwamba tunalu bihima al-imamatu fi din, vinapatikana yoyote mwenye kuwa nazo, kuwa na yakini ya kisawasawa na akawa mwenye subra ya kisawasawa, basi hivi vitu viwili vinapeleka mtu akawa ni imamu, ni kiongozi kwenye dini. Ndugu zangu, huyu ndiye Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Inshallah tunasimama hapa, wiki inayokuja tutakuwa ni wenye kuendelea maana ya pili. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili qanitan, inshallah taala tutakuwa ni wenye kuifafanua wiki inayokuja inshallah taala. Asema ndugu yetu, naomba unifahamishe tena kwa kifupi tu swala ya safar, maana nimesahau na mie nipo safarini nataka kuswali. Salatu safari, ndugu yangu, kwa kifupi, ikiwa umesafiri huko kwenye mji wako ambaye kwamba wewe ndio kwenye makazi yako, ukatoka ukasafiri, mfano kama mtu yuko Uingereza akaenda Afrika, huyo anaruhusika kuswali salatu safari. Na salatu safari unaswali kwa kuchanganya swala ya adhuhuri, unaweza ichanganya na alasiri. Ukimaliza kuswali adhuhuri unaswali pamoja na alasiri, unasimama unaswali alasiri, hii inaitwa jamu taqdim. Na swala ya adhuhuri unaswali rak'a mbili na alasiri rak'a mbili mkando kando. Unaswali rak'a mbili kwanza za adhuhuri, kisha unapisha salamu, kisha utaswali tena, utasimama uswali tena swala ya alasiri,
rak'a mbili utapisha salamu, utakuwa umeswali adhuhuri na alasiri. Alasiri ikiingia huna tena swala mpaka magharibi ifike. Magharibi ikifika utaswali rak'a tatu kama kawaida za magharibi, haipunguzwi. Kisha hapa utasimama utaswali salatul ishai, na hii pia inaitwa jamu'u taqdim. Na swala ya asubuhi utaiswali peke yake. Ama unaweza kuswali jamu'u taakhir, na hii unaakhirisha. Adhuhuri ikiingia utakuwa unania, mimi nitaswali adhuhuri yangu nitaiswali pamoja na alasiri. Kwa hivyo utaswali, utasubiri alasiri ikiingia, utasimama utaswali adhuhuri rak'a mbili, kisha utakuwa ni mwenye kuswali alasiri rak'a mbili. Na iki magharibi ikifika unaweza akhirisha uichanganye pamoja na ishai. Wakati wa ishai kwanza utaswali magharibi rak'a tatu, kisha utaswali ishai rak'a mbili. Hii ndio kwa ufupi swala ya msafiri. Ama mtu akifika kwenye msikiti, mfano umekwenda uko Tanzania, uko Kenya, umekwenda umekuwa na uko kwenye msikiti, watu swala inakimiwa, ukaona kwa nini mimi nisiingie msikitini kuswali, ukaingia imamu akiswalisha, wewe ukawa ni mwenye kumfuata imamu, hupishi salamu kwa rak'a mbili, bali utakuwa ni mwenye kutimiza kama vile imamu anavyoswali. Utamfuata imamu ikiwa swali ya dhuhuri, utakuwa ni mwenye kuswali naye zile rak'a nne atakazoswalisha. Ikiwezekana, ikiwa wewe watakukubalia uwe ni mwenye kuswalisha, basi utawaelezea kuwa utaswali rak'a mbili, kisha wao watatimiza baada ya kupiga salamu, watakuwa ni wenye kutimiza rak'a mbili zingine kwa kuwafahamisha kuwa mimi ni msafiri. Ama bila ya hivyo, ikiwa ni maamum, basi itakubidi kwanza uswali na yeye kama vile wanavyoswali kwa kutimiza rak'a nne. Ukimaliza unaruhusiwa kuswali rak'a mbili zako za alasiri. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Kama nipo hapa hapa Uingereza, je, ninaweza swali? Naam, almuhimu uwe umeondoka kwenye mji wako. Umeondoka kwenye mji wako, waweza kuswali, wala hakuna makosa. Wallahu a'lam. Magharibi inaingia ndugu zangu katika iman. Ustadhi, hatuna haki ya kuwakataza waume zetu wakatusikia, au sisi tufuate wanayotuambia. Kitu cha kwanza tufahamu kuwa taa iko kwa mwanamume, na mwanamke lazima amtii mke wake. Mwanamke lazima amtii mumewe. Hili jambo ni lazima. Ni jambo ambalo kwamba limeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina mama lazima muwasikilize waume zenu ikiwa hawatoamrisha maasiya. Ikiwa mumume atakuja na maasiya kukuamrisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hapa hakuna taa. Ama masala ya mwanamke amwambie mumewe jambo, na mume ana haki kumsikiliza, naam, na haya ndiyo mapenzi. Hapa mume ikiwa atasikiliza mkewe akitaka mambo fulani, akimwelekeza, hasa akimuona kuwa mume wangu hamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke una haki ya kuzungumza na mumeo, na mume ni haki yako awe ni mwenye kukusikiliza. Ni haki yako awe ni mwenye kusikiliza, ndiyo mawadda yatapatikana na mapenzi yatazidi na mahaba yatakuwa yani kutapatikana na uweleano ndani ya nyumba. Lakini ikiwa mke anamwambia mumewe fanya kitu fulani, mume anadai kuwa mimi ndiyo mfalme nyumbani, wewe huwezi kuniambia chochote, basi hapa kuwezekana hii nyumba iende ipigwe na mawimbi. Kwani mke aweza kujiona, mbona mimi ndio nasikiliza peke yangu hanisikilizi? Japo kuwa taa ni lazima kwa mwanamke awe ni mwenye kumtii mumewe. Wallahu alam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Ikiwa hakusikia anapata dhambi? Ikiwa hakusikii, ikiwa ni masala yeye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana dhambi kwenye maasi yake, wala hana dhambi kutakuacha kukutii wewe mkeo. Mume hana dhambi pindi atakapokuwa hakumtii mkewe kwa amri yake. Ama mwanamke ikiwa hatotii amri ya mumewe, akumbuke anapata
ذنبي مبلي من يزمك سبحانه وتعالى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير الجزاء، وشكرا.